Taswira ya habari imefika katika kijiji cha Dohom wilayani Babati mkoani Manyara, ambapo imeripotiwa tukio la kusikitisha lilotokea Januari 17, 2026 majira ya asubuhi. Imeelezwa kuwa tukio hilo sio mara ya kwanza kutokea kijijini hapo. Kwa majina naitwa Peter Luciano Masawe. Haya yanatishia usalama wetu kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba inatuletea changamoto hata katika uzalishaji mali, kwa sababu eneo tulilopo lazima tutoke kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, lakini hii inatutishia amani. Hatuwezi kutoka kwa miguu, aidha kikundi cha watu watatu bado hakitoshi, inahitajika tutembee wengi kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki huko maeneo ya barabarani na maeneo ya sokoni. Kwa hiyo unapopita ile majira ya alfajiri kuwai, basi wanyama hawa wanakuwa kwa barabarani wengi. Hawa wanyama hata nyani wenyewe wanazuia hata watoto wa shule. Fisi ndio hawa, ile alfajiri wanaenda shuleni, watoto wanakuwa mpaka wasindikize. Kwa hiyo inatuletea kweli uchumi kidogo, inatusumbua kwa kweli. Serikali tunaomba itusaidie. Tukio hilo limeacha wananchi katika hofu kubwa baada ya mwanaume mmoja kushambuliwa na kuuawa kikatili na mnyama mkali aina ya fisi. Inadaiwa kuwa wananchi walikuwa wakielekea mashambani kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Walikuta mwili wa binadamu ukiwa tayari umeshashambuliwa na kuuawa na mnyama huyo. Wananchi wa eneo hilo wamepaza sauti zao wakiomba serikali pamoja na mamlaka husika. Naitwa Maria Nikodemu Panga, natoka kitongoji cha Dohom. Serikali watusaidie kuhusu hawa wanyama, maana wametuathiri kiuchumi. Pili, watoto tunawasindikiza shuleni kwa ajili ya hawa wanyama, hawezi kwenda shuleni, na shule wanatembea mida ya kilomita 4 hadi 5 ndipo wafike shuleni. Yaani tumeathirika sana kina mama, maana asubuhi tunatafutana, jamani tusindikize watoto, jamani tuendeni sokoni. Sisi tumeathirika sana kina mama, tunapata machungu. Taswira ya habari imezungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho, ambaye ameeleza machungu na taharuki kubwa walionayo wananchi kufuatia tukio hilo la kusikitisha. Kwa hiyo hii tukio ni raia alikuwa anaenda shambani asubuhi, akakuta mafisi wamemshambulia mtu, wamemla, akapiga yowe. Baada yowe ilipozidi, nikauliza nini kimetokea huko, akasema mtu ameliwa na fisi. Mwili ule umeathirika sana kwa sababu hapa kiunoni pametenganishwa, huku kote wameharibu sana, kichwa nako kimetenganishwa. Tukaulizana sasa tufanyaje, tukawaita maaskari wakaja pale wakampima. Kwa hiyo tukio hili kwa Dohom sio mara ya kwanza. Mtu alishaliwa na fisi ambaye ni mtoto, ameshambuliwa na akaliwa na fisi. Kwa hiyo tunaomba serikali ije itusaidie, ituondolee haya mafisi, wamekuwa tishio kwa wananchi. Mara nyingi wakikamata vitu vingi sana na wakibomoa manyumba za watu. Tunahitaji serikali ije iwafukuze, basi hii ni msaada wetu. Itakuwa ni amani itatokea katika kijiji chetu cha Dohom. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Manyara limefika katika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya hatua zingine za uchunguzi. Kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, Kimvuli cha Jamii.